Na nilikuwa nao, nikitembea nilikuwa nasema Shenzi sana. Hata kama nachelewa kidogo wanasema kuja sema Shenzi sana. Sasa tena wanarudi wanasema, wewe acha kuita hadi. Because, mimi nilirudi kwa ofisi. Na ukweli wa maneno ni ya kwamba, hawana ofisi. Na mimi ndio najaribu kuwatafutia ofisi. Ha? Wewe utataka kuniambia ndugu yangu wa Malwa, ofisi yake iko hapa. Ndugu yangu wa Paranya, ofisi yake iko hapa. Ha? Wajakoya, ofisi yake iko hapa. Mada Karua, ofisi yake iko hapa. Huyu mtu anaitwa Kalonzo Msioko, ofisi yake iko hapa. Kioni, ofisi yake iko hapa. Saa hii ukienda Nairobi unataka kuenda kwa ofisi ya Chief Secretary, tuko na yeye hapa. Na nitakuwa mfupi ili apate nafasi ya kuongea. Unataka kuingia kwa ofisi yake, ni floor mzima. Wale watu walitoka huku. Ukitaka kuenda kwa ofisi ya Wetangula Moses, ofisi kubwa. Ofisi ya budget ya serikali hawana. Ukitengeneza chama chako, wewe unakaa pale unakaa. Wewe utasema ni hiyo ofisi? Wewe ndio unajitengenezea budget, wewe ndio unajitengenezea kila kitu. Hiyo ni ofisi gani hiyo? Na ina authority. Uwezi kumpa mtu kazi. Let's speak the truth. Na mimi nikienda maandamano lazima niende kwa maandamano kwa kitu kinamhusu mfanyikazi. Sio kupeleka watu kwa maandamano. Unajiuliza mwisho wake wewe unataka kupata nini? Na hii Kenya inataka hivyo. Hapana kila saa mtu ameua mtu, anapatiwa bondi, anatoka nje. Mtu ameiba mali, anachukua hiyo mali ameiba, anaongana kwa majaji, anatoka nje. Na huyu mtoto mkala njina anaongea lugha wananchi wanataka. Na wewe ambaye unasema huko na wananchi unakuja kusema hiyo anaongea ni mambo ya imla. Kenya iko wezi wengi wanataka mtu magaidi. Na sisi tutasindikiza, tutasukuma Ruto mpaka waizi wote waondoke nji. Lazima waizi wote watoke. Tutasukuma yeye sisi. We will do it. This country is bigger than all of us. Hii nji hii.